Afu kumbe umu kuna mmoja wenu ni mbabe wenu kweli kweli umu. Ni nani? Afande, samani. Tulia wewe. Nani mekurusu kuonge? Afande mimi ni... Unaita usita eh? Da. Basi. Kerere. Basi. Au nije niwaburudishe. Basi. Sasa naomba mnisikilize. Yaani mimi nilitaka nyie mkae mpaka Jumatatu. Nione ni nani atakuwa kwanza kudedi. Kwa sababu mimi si majidebi dume, kila saa kelele bwa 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 bwa. Unabweka bweka tu kama mbwa koko. Ila kuna jamaa amewatolea mzamana. Sasa mjiandae kutoka. Sasa nisikie kina kelele. Tabaki humu.